Shukrani sana kama umebonyeza neno subscribe kwa JIRIWASO TV. Jina langu naitwa Swahibu Hassan Jidiwa. Tunakwenda kuanzisha topiki nyingine mpya inayohusu mambo ya blog na website. Leo tutajifunza ni namna gani tunaweza tukafungua website ya commerce ama website ya biashara kama vile alibaba.com, KiKUU kwa hapa Tanzania. Kupatana na baadhi ni rahisi kabisa. Hakikisha unafuatilia video hizi mwanzo hadi mwisho. Utakuwepo nami Swahibu Hassan Jidiwa. Utanicheki kwa 0716 4373 11 kwa shida ama swali lolote. Hebu twende tukaanze. Kumbuka, matumizi ya website ama unapotaka kufungua website utahitaji kuwa na vifaa vifuatavyo. Kuna website za domain za kununua, lakini leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kutengeneza blog ambayo inakuwa na cost ndogo ama blog ya bure, ambayo kama utakuwa wewe ndio mhusika wa blog hiyo kuiandaa au muandaji wa blog hiyo, haitakuchaji kiasi chochote cha fedha, bali MB zako tu za kwenye simu unaweza kumaliza kutengeneza blog hii. Okay. Unaweza kutumia simu ama computer, inaweza ikawa ni tablet ama kifaa chochote ambacho kinaweza kikawa browse kama internet na vitu kama hivyo. So hapa tunakwenda kutumia computer. Cha kwanza tutafungua tab kama hii. Hapa juu tutaandika blog.com. blogger.com. Kama unavyoiona tuta search blogger.com. blogger.com ukishaandika hapo itafunguka kama hivi. Umeona? Tunaona hapa kuna sehemu ya create your blog, kusign in na vitu vingine. So huu ni example ama ni dashboard kamili ya kufungua blog. Lakini kumbuka, si kila sehemu ambapo utaingia itakuja moja kwa moja hivi. Nyingine ukiingia hapa itakusumbua. So cha kwanza cha kuzingatia, make sure kwenye browser yako upande wa juu huku, make sure umekuwa sign in. Umejisajili ama umeweka account ya Google katika kompyuta yako. So hapa ili kuweza kuendelea tutakuja hapa na kuambia publish your passions, your ways. Hapa na kuambia create unique and beautiful blog. It is easy and free. Okay? Tutagusa neno create your blog kwa ajili ya kuweza kuanzisha blog. Utasubiri blog itasearch na itamaliza, na baada hapo itakwambia uweze kupandikiza ama kuruhusu ni account gani ya Google ama account gani utapenda itumike kuweza kufanya hii kazi, ama utaka account yako iwe saved katika account gani. So nitachagua account ya online tech ambayo itakwenda kufungua account ya mafunzo. Hapa nitakwenda kuimport password zangu. Nita enter yourself. Nita enter ili kuweza kusign in. Hapa itaniambia niweze kufanya verification, nitathibitisha account yangu itumike. Plug confirmation profile ndio hapa. So hapa itakuuliza, je, ni bidhaa gani ama ni kitu gani unapenda kuanzisha, ama ni jina gani la hiyo blog unayokwenda kuianzisha. Tumesema tunafungua blog ya commerce, ni blog ambayo unaweza tukauza vitu mtandaoni, ama blog ya kuweza kufanya mauzo ya vitu kama vile alibaba.com. So let's say tuangalie blog ambayo itaendana na title ambayo itaendana na blog yetu ama na kitu ambacho tunataka tukifanye. So hapa tutaita blog yetu jina ambalo litaendana na ile biashara ambayo tunafanya. So hapa jina la karibu ambalo nitalifungua la blog yangu nitaita shop home. Let's make capital letter. Shop home. Shop home ndo jina la blog yetu. Utakliki continue to blog.
itaweza kufanya preparation za kuweza ku save domain ama kutengeneza domain. Sorry, what she said, nasema blog dashboard leading or blogs. Okay, all blog hapa tunakwenda ku 4. No, kuna tatizo hapa kwa sawa. Create a blog. Okay, tagusa create blog. Baada ya kusha ku create blog, hapa juu itakuuliza ile title tena ya blog yako, kwamba blog itakuwa inaitwaje. Tumesema blog inaitwa shop home. Ndio inapoitwa. So je, tunapenda tutumie kitu gani? Kwa mfano hapa kuna my new web address blogspot.com. So hapa tutakuwa na domain ya bure inayoitwa blogspot. Hii domain ndio inayotufanya sisi tusilipie website hii. So kwa mfano kama unaitwa Ali, ukitaka ufungue website yako ya bure hapa ama blog ya bure, lazima itaitwa aliblogspot.com. Haiwezi kaitwa ali.com. Ukipenda kuita ali.com inawezekana, lakini kuna kiasi cha pesa ambacho unatozwa kutokana na kununua domain ya moja kwa moja na jina lako. So hapa tuwafungua ya bure, tutaipa jina, tutaita shopping. Let's say tufanye shop home hivyo hivyo. Tuone je hapa ita search kuweza kutuambia shop home blogspot.com. checking for hapa address inakuambia kwamba sio sahihi kama unavyoona hapa. Hebu tuingize shoppinghome.com. bado haijakaa. Hebu tuseme shop online, shop and sell. Bado pia online sell. Bado pia let's say online seller. Bado pia, oh my god, let's say tunaita bidhaa. Bidhaa mtandao. Oh my god, this is problem. Bidhaa mtandao pia inagoma. Let's say tuite mchongo. Daily. Mchongo daily. Umeona? mchongodaily.blogspot.com. Hii tumefanikiwa. Ukiona tiki hapa juu umeshakwisha fanikiwa kutengeneza blog yako. mchongoblogspot.com ndo website yetu ama link ya blog yetu tunakwenda kufungua. mchongodaily.blogspot.com. So cha kufanya hapa tutabonyeza neno create blog hapa chini. Create blog. Hapa inakwambia creating blog. Mpaka hapa tutakuwa tushamaliza kutengeneza blog na blog yetu itakuwa iko tayari. Ni jinsi gani ninaweza nikapata URL ama linki ya blog yangu? Ni jinsi gani ninaweza kupata linki ya blog yangu? Hapa ikishafunguka ishakupa hii inaitwa dashboard. Hii ndio dashboard yako ya kuweza kufanya settings yoyote unayojua, settings yoyote ya blog itakayokuwa inaonekana kwenye blog. Mtu akishafungua ama user ama mtumiaji akitumia blog yako aweze kuona. So tunapata, ili kuweza kupata website yetu ama blog yetu, ile link tutakuja kugusa hapa view blog. So kile fresh hapa ndo view blog. Hapa umeona linki hii hapa, mchongodaily.blogspot.com. Mtu akifungua tu hapa anakuta website yako hii hapa iko tayari, ambayo haijapostiwa kitu chochote. Anakuambia there are nothing here, ambayo inaitwa shop home. Kama za kuona tumeweza ku create.
Asante, shukrani sana. Naitwa Swahili Wasangiliwa na hii ni JIRIWASO TV. Kama huja subscribe, huu ndio muda kuomba subscribe chini ya video hii na video zingine, ili kuweza kupata mwendelezo wa video zinazojiri hapa JIRIWASO TV. Pia nakukaribisha usikose sehemu ya pili ya video hii. Tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kuingiza vipengele ama pages katika website yetu, yani jinsi ya kuweza kumention page hapa juu siweze kuonekana, kuchambua kwamba hapa ni habari, hapa ni michezo, burudani, video na vitu vingine kupitia blog uliotengeneza. Asante.